sauti ya kusema wewe ni Bwana. Falme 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 wewe ni Bwana. Simisha jina lako. Wewe ni Bwana. Mfalme. Wewe ni Bwana. Oh, mfalme. Mfalme. Wewe ni Mungu wetu na sisi tu watu wako Jehova, tunakuabudu asubuhi ya ajabu. Asante kwa sababu umelikusanya kanisa lako na umetuamsha wenye nguvu na afya. Watu wote duniani mahali mahali wanaosikia kutoka madhabahu hii na wanatamani kukusikia wewe Mungu wa kweli, Mungu wa rehema, Mungu unayesema na mioyo yetu usiyenyamaza. Umjalie mtumishi wako, umjaze na nguvu ya Roho yako Mtakatifu, weke neno lako kinywani mwake e Bwana, umsaidie kunena katika madhabahu hii ili watoto wako wanaosikia hapa na pote duniani wabarikiwe na kuonekana wakifunguliwa na kuponywa. Nasi tunazivunja kila hila, roho za upinzani na mamlaka zote za kuzimu, tunazifunga na kuzitupa nje kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, libarikiwe na kuinuliwa jina lako. Wabariki watoto wako wote wanaofika katika nyumba yako kila siku alfajiri. Acha nguvu yako ya kimbingu na uweza wako uwafunike na kuwaonekania. Nami ninawaficha damuni mwako, uponye magonjwa na madhaifu ya kila namna. Tunaiachia damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu, tunaipitisha damu ya Yesu kwenye maumivu ya watoto wako, magonjwa na madhaifu ya kila namna. Ninawaombea wagonjwa walioko hapa na wale walioko mbali popote pale duniani wanaotusikia wakiwa hospitalini au vitandani. Baba, ninaachilia jina la Yesu na hiyo damu ya Yesu Kristo ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Maumivu ya kila namna, magonjwa ya kansa, toeka achia tangu sasa kwa jina la Yesu. Roho ya uzima ipenye ndani ya watu hawa. Baba, tunaachilia uzima ndani yao. Umesema ulae mwili wako na kuinywa damu yako anao uzima. Nami ninaachilia uzima wa damu ya Yesu juu ya wagonjwa wote. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uzima tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, uwainue wadhaifu, uachilie nguvu yako ya kimbingu katikati yetu asubuhi ya leo. Pokea heshima na utukufu na enzi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Usifiwe msalaba. Lisifiwe kaburi. Linalo siri yote. Asifiwe Mwokozi. Usifiwe msalaba. Lisifiwe kaburi. Linalo siri yote. Asifiwe Mwokozi. Usifiwe. Usifiwe msalaba. Lisifiwe. Oh,
Sema usifiwe. Usifiwe salama. Lisifiwe. Tena vikelekele ye ni Mungu wetu na sisi tu watu wako. Amen. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu na Mungu awabariki sana praise and worship team. Ninawakaribisha wote katika ibada hii ya Morning Glory siku hii ambayo tena Mungu anapenda kusema na mioyo yetu. Mungu awabariki ninyi ambao umeweza kufika katika nyumba ya Bwana. Biblia inasema katika mlima wa Bwana inapatikana haja ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Haleluya tena. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Alafu tumpigie Mungu makofi mengi. Haleluya. Pale nje patakuwa na nakala za DVDs. Kuna nakala za DVD, mafundisho mbalimbali ambayo yamepita hapa kwa wale ambao wanahitaji kwa ajili ya library yao, lakini pia kwa ajili ya marafiki, ndugu jamaa na wafanyakazi wenzetu. Tunawakaribisha mara baada ya ibada hii kupata nakala za DVD. Nitumie fursa hii tena kumshukuru mtumishi wa Mungu Benson Msechu ambaye kwa neema ya Mungu amenena nasi na asubuhi ya leo. Nipende kumwalika tena kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Karibu sana ndugu. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mafunuo ya kipekee juu ya nguvu iliyomo katika damu ya Yesu Kristo, na tunaamini Mungu wetu ana kitu anafanya katika maisha yetu. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ya kuweza kusimama tena siku ya leo. Ninajua ni rehema tu. Kwa kweli ninaona nani ambavyo Mungu alikutia nguvu mtumishi mchungaji kuongea wiki sio sita wiki saba za mwanzoni, sio kwa uwezo wala sio kwa nguvu bali ni kwa roho ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu amemtumia mtumishi wake kunipa experience hii. Kusimama hapa sio mchezo. Unaweza kusimama hapa unajua kitu cha kuongea alafu zikapotea vyote. Wale ambao wameshaikufanya presentation chuoni wanajua. Unafika mbele sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunahitaji maombi yenu sana. Bwana asifiwe. Basi tumombe Mungu. Bwana Yesu, tunaomba rehema na neema. Tunaiomba damu yako itufunike. Utupe kunena kile ambacho unataka watoto wako wasikie na sio kile ambacho mimi nataka wasikie. Ninakusii Roho Mtakatifu tufundishe. Uwe pamoja na kinywa changu ili nikaseme na watu wako walioko mahali hapa na walioko sehemu mbalimbali duniani. Ninaomba damu yako ya thamani katufunike na kututhibitisha. Ukaelezee vizuri pale ambapo kwa maneno yangu ya mkini sikuweza kuelezea vizuri na watu kupata ufahamu halisi. Lakini Roho Mtakatifu bado naendelea kufundisha. Zidi kufundisha yale ambayo yaliyopita na hata siku ya leo. Ninakabidhi kila mmoja mikononi mwako nikimfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba kusisitiza kwamba ndani yangu Mungu amenipa nifundishe. Ninapenda sana kuhubiri. Tuko pamoja. Lakini lengo la kutaka kufundisha ni kukuwekea wewe misingi ambayo ya kujitegemea. Tunasema self reliance. Tuko pamoja.
Kwa sababu usipoifahamu kweli hauwezi kuwa huru. Ila ukifahamu kweli, hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo nakushauri sana. Urudi kwenye somo la jana. Nimepita kwa muda mrefu sana, lakini nilipita intentionally kukuonyesha vitu vinavyotengeneza agano. Na kwa nini niliamua kupita kwa muda mrefu? Ni kwa sababu niligundua watu wa kambi nyingine, watu wa kambi nyingine ambao sio Kikristo, wanafahamu kila hatua kwenye lile agano lao, agano la ukoo. Kama ni kuabudu mila na desturi, wanafahamu kila kipengele na implication yake endapo hawatafanya vile wanavyotakiwa kufanya. Kwa ndo maana nikataka nikuonyeshe component kwenye agano la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa sababu usipofahamu agano hauwezi kuwa na imani thabiti. Ukitishiwa tukikemea pepo kwamba nakupiga, wewe tayari umeshakula kona. Mtu akiamka asubuhi akamwaga damu mlangoni, tayari umeshafanya nini? Umeogopa. Sasa kufahamu agano ndio njia pekee ya kuwa na imani thabiti, ndio njia pekee ya kujua haki zako, ndio njia pekee ya kupokea uchumi wako. Tunapozungumza religious economy, kitu cha kwanza tunaanza, namba moja, tafuta ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote utazidishiwa. Kwa sababu imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Na ndio maana nikajaribu kukufanya uthink critically. Nikakwambia ninaweza kwa sasa hivi nisiwe na pesa. Tuko pamoja? Lakini nikitaraji kunywa chai asubuhi, Mungu akasupply pesa. Sasa huo ni uchuma kimbinguni. Ni vitu viwili tofauti. Na wengine katikati yetu hapa, yamkini mna huo shahidi. Kuna kipindi fulani ulitaji kusafiri au ulitaji kufanya biashara fulani, haukujua kwamba huo mwisho wa mwezi utatengeneza kiwango cha pesa. Lakini ulipomomba Mungu na una kampuni yako na rani, unaona mzunguko wako wa kila siku ni mzunguko ambao mdogo, huwezi kukupa ule mtaji. Lakini the moment inafika ule muda ukashangaa, Mungu akafungua milango, akafungua project, akasupply lela na tukio lako likapita. Ndio uchumi ambao naozungumza. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukifahamu misingi ya agano, unaweza kusema kama Daudi, sitategemea upinde wangu wala sitategemea upanga wangu. Acha watu wengine wataji magari yao na farasi zao na vyeo vyao, lakini mimi nitalitaja jina la Mungu aliye hai. Huu ni msingi tofauti, huu ni mfumo tofauti wa kiuchumi. Kwa sababu wakati wengine wanakwenda kwa kutumia majina yao, kwa kutumia vyeo vyao, wewe unakwenda kukabili uchumi wa maisha yako kwa kulitumia jina lenye nguvu lililokuwa nyuma ya Ibrahim. Agano la Ibrahim ndilo litakalokutoa kwenye mazingira yoyote uliyoko nayo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza religious economy, tunatoa majibu kwa yule mtu ambaye amefanikiwa kwa uchumi wa kiduniani, na kwa yule mtu ambaye kabisa anamtaji wa kuuza vitumbua. Mungu anaweza kugeuza vitumbua vile ukawa bilionea. Kwani ufahamu kabisa kwamba imeandikwa ni Mungu yeye anayemtoa mtu kutoka mavumbini akamketisha na wafalme. Ndio Mungu ninayohubiri asubuhi ya leo habari zake, ya kwamba hakuna jambo, hakuna neno lilogumu kwa asiloweza kulifanya. Haijalishi umesoma, haijalishi hujasoma, Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Anasema mimi ni Alfa na Omega, mimi ndio mwanzo na mwisho. Ninaweza kukutoa kwenye level uliyoko nayo nikakupandisha kwenye level ya degree, PhD, wherever you want to go. Na hata kama hujapata kibali cha kusoma, anaweza kuyafanya maisha yako ukaketi na wafalme. Bwana asifiwe sana. Huo ni msingi wa muhimu sana ufahamu. Kwa sababu usipofahamu huo msingi, utaweka pesa mbele. Utaweka magari mbele. Na ukiweka utajiri mbele, kitakachotokea, hautakuwa na pumziko. Kwa Kiingereza nasema hivi, if your faith is on possessions, you will never have rest 24/7. Umenipata? Tuko pamoja? Nazungumza Kiingereza leo, nasikia upako kuzungumza Kiingereza. Tuko pamoja?
But if your faith is on God's covenant, even if what you have been given is taken away, you will still have an hope. Bwana asifiwe. Imani yako ikiwekwa kwenye majengo, imani yako ikiwekwa kwenye magari, imani yako ikiwekwa kwenye nafasi ya cheo ulichowekwa serikalini au popote, au imani yako ikiwa kwenye makampuni, hautaweza kuwa na pumziko. Utakuwa ni mtu wa stress masaa 24 katika wiki. Kila siku ni stress. Unanielewa? Maana yake ni hii: hazina yako ilipo na moyo wako ndipo ulipo. Maana yake ni hii: shetani akijua kabisa imani yako umeweka kwenye vitu, unaondoka hapa vizuri, gari iko safi, anaweka pancha, unakuwa stress tayari. Possession, unachokimiliki, maana yake ni mpaka watoto wako, ni nyumba unaishi, vyote ulivyoko navyo, hivyo tunaviita ni possession za kwako. Kwa hiyo unapoweka imani hapo, Mungu ata, shetani anapita na gusa kwenye kila ulichoko nacho. Akitaka leo cheke, anakupa dili ya pesa. Akitaka leo nune, leo nakosa hela ya kula. Tuko pamoja? Akitaka leo cheke, anakupandisha cheo. Utakuwa waziri, utakuwa utaenda juu, utakuwa waziri mkuu, wherever. Akitaka leo nune, anakushusha cheo. Unanacho kizungumza? Unaelewa kizungumza? Kwa hiyo kila siku utakuwa naamka na stress. Unaweza kufikiri kwamba pesa ni jawabu lako. Mimi nataka nikuambie Yesu Kristo ndiye jawabu lako kwenye maisha unayoishi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapolifahamu agano, unakuwa na imani thabiti. Hata leo nimefika, bosi amenishusha cheo, utaendelea kudunda kama kawaida. Naweza mambo yote katika Yesu Kristo anitiaye nguvu. I know the covenant. Hallelujah. Leo ulikuwepo kazini, umeachishwa kazini, utaingia huko huko kazini. Kama kuna biashara za vitumbua, kama kuna biashara yote iliyoko kule, kama kuna mradi wako wa kibako umeweka ni sisefu, utarudi nayo tena, utaipanda. Na kuambia, utakapoweka mikono yako, kumbuka baraka zimeamriwa. Kuambia, Biblia sema, God will command the blessing. Sio anaiomba, ataamuru baraka ishuke kwenye kile ulichokiweka, na anaweza kukibadilisha kikawa kitu kikubwa. Bwana asifiwe sana. That's the power of covenant. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kulifahamu agano. Ndio maana Yesu akasema, utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, na hayo mengine yote utazidishiwa. Huu unaoita ni mfumo wa kimbingu katika uchumi. Bwana asifiwe. Mfumo wa duniani, tafuta kwanza magari na kila kitu ndio nije kanisani. Hakuna kitu cha namna hiyo. Wewe unafikiri kwa nini vijana wengi waendage kanisani? Wako busy. Wanafikiri sijajenga, sijafanya nini. Asilimia kubwa vijana waendage kanisani. Wanaanza kwenda baadaye umri fulani umesogea, anafikiri ameshapata. That won't work. Unaweza kuwa na straight 24 hours 7. Bwana asifiwe sana. Leo ninatamani kuzungumza kidogo, lakini nilitamani pia kuweka mambo machache ambayo jana pia niliyazungumza. Na Mungu amenikumbusha niliweke ili jambo sawa kwenye ushuhuda ambao niliosema jana. Bwana asifiwe. Yaani nielezee zaidi kuwapa watu insight. Nilisema kipindi nipita kwenye kipindi kigumu, si ndio? Na kila nikiwa nikikemea kwa jina la Yesu, yule nyoka kufanya nini? Bado akaningata. Tuko pamoja? Sasa kwa nini nitumia jina la Yesu ila mimi bado nikawa ataki na yule nyoka? Lakini nilipogundua hiyo siri na kuitumia damu ya Yesu, baada kwenda kwa mastaa kuniambia natuma damu ya Yesu kwenye madhabahu ya kina Msechu na ya kina Mosha, nikapata ukombozi wangu. Hiki ndicho ambacho kwa kujifunza. Sasa katika kutafuta, kwa sababu baada kupata ile chachu kwa nini nimetumia damu ya Yesu, nimeona mafanikio makubwa, ndipo nikaamua kufanya study ya damu ya Yesu. Na katika kupita pita kwangu pia nilikutana na mwalimu Christopher Mwakasege akielezea.
Kwa ishu kubwa ni namna ujue wapi pa kulitumia jina la Yesu kwanza na ni wapi pa kulitumia damu ya Yesu. Kwa hiyo the key point is ni kwamba jina la Yesu lilitukuzwa baada kupita pale msalabani. Tuko pamoja? Ni jina lilopewa baada kufa pale msalabani, lile jina likanyanyuliwa juu. Kwa hiyo maana yake kinachotangulia kwanza ni damu ile ya Yesu ya ukombozi. Ikishapita damu ya Yesu, ukifuta zile haki zake, jina la Yesu linapata nguvu kwa kupitia kwa baada ya kifo cha pale msalabani. Bwana asifiwe sana. Lakini pia katika study hii niliyoifanya pia, kwa sababu ni study nimeifanya, na ukifanya study lazima pia utafute collect information kwenye sehemu mbalimbali. Tunasema kitaalamu literature review, si ndio? Uweza kufanya bila literature review. Sio kila kitu unajua, lazima uangalie Mungu amemfundisha nini kupitia Kimaro na watu wengine. Bwana asifiwe. Na of course hizi taarifa zinapatikana pia kwenye Facebook. Nenda kwenye Facebook ya Christopher and Diana Mwakasege Mana Ministry, utakutana na hizo huo mtiririko. Kuna ndoto moja alielezea pale ambayo anasema tujifunze juu ya jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Anasema uhusiano wa jina la Yesu na damu ya Yesu. Kwa utasoma pale ndoto ya mtu wa kwanza, mtu mmoja ambaye alikuwa anakemea nyoka vile vile kama sinero kama ya kwangu, si ndio eh? Lakini akaona nyoka baada fa nini? Anamuuma, si ndio? Alafu utaona kuna ndoto ya pili pia naye ameelezea hapo, lakini kwenye conclusion ndio hiyo ambayo nimekupa. Kwa for more reference nenda deep. Bwana asifiwe sana. Okay. Iko nataka nikizungumze leo. Sasa turudi kwenye andiko letu alafu niweze kuconclude. Turudi kwenye Ufunuo mlango wa 5 ule mstari wa 9. Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9. Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana asifiwe. Nisome kwa Kiingereza. Sikiliza tu hivyo hivyo. Mimi nimesoma Kayumba lakini niko vizuri pia najitahidi. Bwana asifiwe. Mlango wa 5 mstari wa 10, and has made us unto our God kings and priests, and we shall reign on the earth. Tuko pamoja. Biblia ya Kiingereza imesema, and has made us unto you God king and priest. Ametufanya katikati yetu wafalme na makuhani. Ukisoma Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 6, Biblia inasema, and has made us kings and priests unto God and his Father, to him be glory and dominion forever and ever, amen. Kwa Kiswahili nasoma kwa sababu ni lugha yetu ya taifa. Tuko pamoja. Manake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Sasa kwenye Biblia ya Kiingereza huwa kuna kitu kuna more details pia unaweza kuzipata zaidi. Hapa amesema na kutufanya kuwa ufalme. Hapa amesema tumefanywa kuwa nini? Wafalme. Tuko pamoja na makuhani. Iko kitu nitaka uweze kukiona. Sasa turudi kwenye ule Ufunuo 5, Ufunuo 5 mstari ule wa 9. Biblia inasema hivyo kwamba na waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Sasa Mungu ametununua, Yesu Kristo ametununua sisi kutoka kwenye kabila letu, kutoka kwenye jamaa yetu, na kutoka pia kwenye taifa letu. Kabila, lugha, jamaa na taifa. Nataka nifushe kitu kimoja hapa ambacho ni msingi wa jioni. Unakumbuka Waefeso 6 mstari wa 10 na kuendelea inasema,
Vita vetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka na wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Tuko pamoja. Sasa tunajifunza kitu kimoja hapa. Namna ambavyo pia shetani anatawala, anatawala kupitia watu wa namna moja. Kama ni kabila tuseme lililotengenezwa kina Msechu, basi anaweka dominion yake pale, anaongoza lile kabila. Kama ni lugha, kuna madhabahu ambazo zilianzisha ile lugha, wanakaa pale, alafu anatawala. Sio na nilicho kizungumza. Kwa hiyo ndio maana zile mila unaposema unafanywa kwa jina, laba jina la ukoo wa kina Msechu ambaye anachukua laba jina ya baba. Tunapozungumzia jina la baba, kwa mfano mimi babu yangu alikuwa anaitwa Ayumi, nikapewa jina la Ayumi. Kwa hiyo maana yake jina ambalo ukiacha hili ambalo alifahamu, ninaitwa jina nini? Nimepewa jina nani? Ayumi. Unapozungumzia Ayumi unazungumzia tule babu aliyekufa, unazungumzia ile roho iliyotengeneza ule ukoo. Yani yule mtu ambaye alitengeneza ule ukoo, ile madhabahu ambaye ilitengeneza ile ukoo. Na tumeona kabisa kwenye madhabahu kuna vitu vingi, ndio maana ni ngumu kutoroka kwenye madhabahu. Kwa sababu kwenye madhabahu yoyote inayotengenezwa unakuta kuna damu kwenye ile madhabahu, kuna makubaliano. Sisi tuko pamoja. Kuna viapo. Alafu pia kwenye ile madhabahu inaweza kuwafunga vizazi na vizazi vinavyoendelea. Sasa kinachotawala ukoo au kinachotawala jamii ya watu fulani ni ile madhabahu iliyotengenezwa lile eneo. Unanacho kizungumza? Kwa lugha rahisi, kwa lugha rahisi sasa nitoe mfano wenye mazingira yetu. Kwa mfano, unapokuwepo Tanzania, kinachotawala ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Kinatoa maelekezo kabisa. Kwa mujibu wa katiba tunamchagua nani? Rais, si ndio? Kwa mujibu wa katiba kila mkoa, amini kwamba kila jimbo linachagua mwakilishi miongoni mwao, si ndio? Ambao tunawaita wabunge, tunawapeleka watuwakilishe sisi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ina maana wale wabunge watakachosema hakuna tofauti na sisi tulichokisema, kwa sababu wale ni wawakilishi waliotoka miongoni mwetu kwenye maisha yetu ya kila siku. Na rais, kila mwananchi, wote tunapochagua rais, maana ametoka miongoni mwetu. Ndio maana kwa mujibu wa katiba haiwezekani mtu mwenye asili ya Kenya au ya nchi nyingine akaja akatutawala Tanzania. Hatutakubali. Tunataka rais awe mzaliwa, ameishi kwenye mazingira ya kwetu. Tena tunafurahi zaidi akiwa ameishi kwenye mazingira duni kabisa, naye alipigika kama sisi, alipita kwenye kila eneo, ana uwezo mzuri wa kutuwakilisha zaidi kuliko rais ambaye hakuwepo hapa Tanzania, maisha yake yote yalikuwepo Marekani, afu anataka aje tuwakilishe sisi wakati ajui shida zetu wala ajui matatizo yetu. Tunalanja kizungumza. Kwa hiyo ule mfumo huku juu ndio unaweza kutuwakilisha. Sasa na kwa jinsi ya rohoni pia, kwenye kila lugha, kwenye kila jamaa, kwenye kila taasisi, kunayo madhabahu yanayoshikilia ile taasisi. Kwa mfano, katika kanisa la Kijitonyama tuliloko hapa, tunasema hii ni taasisi fulani. Tuko pamoja. Ni muunganiko ambao tunasali. Sasa kama watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Mungu hawajasimama kwenye nafasi zao katika ile eneo, ina maana kwamba yule msharika anayehudhuria hapa, anayesali hapa, aliyoko miongoni mwa eneo hili, ana uwezo wa kunyanyua madhabahu ya kishetani ikaziba uwepo wa Mungu sehemu hii. Unalacho kizungumza? Kwa lugha nyingine,